Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, ni mtiania wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha National League for Democracy NLD. Kimsingi nimefanya mahojiano ya kuelezea vipaumbele vyangu kwa Tanzania, ikiwemo swala la ajira, swala la elimu, kilimo, rasilimali za maji, madini, kushughulikia kero za muungano ambazo mara nyingi zimekuwa zikilalamikiwa, kumuinua mtoto wa kike katika elimu ya teknolojia, na kuhakikisha kwamba tunawekeza katika nguvu katika sekta binafsi ili ziweze kuleta tija kwa Watanzania na kuweza kupunguza ukali wa maisha kwa Watanzania ambao wana uhitaji wa kufanya kazi katika sehemu mbalimbali. Aidha, nimezungumzia pia wanusuru wa Tanzania na mikopo, kwamba unapozungumzia mikopo ya riba nafuu, manake bado unazungumzia matatizo kwa Tanzania. Mimi ninachowaahidi wa Tanzania, serikali yangu haitazungumzia mikopo kwa sababu sihitaji watu wakope, kwa sababu anayekopa ana shida. Mikopo inakopwa na taasisi za umma, taasisi kubwa kwa ajili ya kuendesha mabiashara makubwa. Wananchi wanatakiwa wafanye biashara na mitaji yao. Kwa hiyo kama nitafanikiwa kuwa rais, siwezi kuona Watanzania wanahangaikia mikopo, kwa sababu ina uhakika na kwenda kuboresha maisha yao kupitia sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi na madini. Hizo key nne zina uwezo wa kumfanya Mtanzania kuishi bila mikopo na kuweza kufanya biashara zake bila matatizo yoyote. Wito wangu wa Tanzania kwa mkoa wa Dar es Salaam, siku hizi zinabaki wajiandikishe kwa wingi, kwa sababu mimi nahitaji kupigiwa kura. Kwa hiyo lazima Watanzania wajiandikishe ili waweze kuwa na shahada za kupigia kura, na wakati wa kuja kuziomba hizo kura tuweze kuzipata, kwa sababu tayari wanazo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata vitambulisho vyao, kwa sababu siku zimeongezwa ni 2. Lakini pia naiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, siku 2 bado ni chache kwa watu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wananchi bado wana uhitaji mkubwa, mwitikio ni mkubwa, wananchi wanalalamika. Zingeongezwa siku zingine 7, kutengeneza bajeti tu ndogo ya kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ni mkoa mkubwa na una wakazi wengi ambao wanahitaji kujiandikisha. Hizi siku 2 ambazo zimeongezwa mimi nadhani ni chache na haziwezi kuwatosheleza wakazi wa Dar es Salaam. Ni vizuri wangeongeza siku 5 zaidi ili ziwe 7 na hizi siku 2 ili tuweze kumaliza zoezi katika mkoa wa Dar es Salaam. Cha kwanza nisikitike, kwa sababu unapokosa walimu katika mashule manake ndio unapoteza nguvu kazi ya taifa, inakosa elimu kwa wakati. Lakini kikubwa ambacho nataka ni waarifu wa Tanzania, walimu wako mtaani, mpaka wale walimu ambao wanajitolea wanalalamika wapewe ajira. Kwa hiyo swala la ajira nimeliweka kipaumbele, kwa sababu najua ni tatizo, kwamba serikali lazima iajiri, serikali lazima itafute uhitaji wa watu kuweza kuwapeleka makazini waweze kufundisha watu wetu, na waanze na hao walimu ambao wanajitolea, ambao wanalalamika kwamba hawapewi ajira, na ajira zikija zinawabagua, na inafika hatua wengine wanamaliza ile miaka ya uajiri. Kwa hiyo wanapata mitihani mikubwa kwamba wanajitolea mpaka wanakutwa na miaka ya uajiri kiasi kwamba hawezi kuajiriwa tena. Kwa hiyo swala sio kukosa walimu, swala ni serikali haiajiri walimu wa kutosha. Kwa hiyo nikiingia madarakani, swala langu la kwanza, kipaumbele changu cha kwanza ni kuhakikisha tunaondoa tatizo la ajira, na tutaanza na sekta ya elimu kwa ajili ya kuajiri walimu wa kwenda kufundisha watoto.